In other news, the standoff over county funding has continued to pit governors and senators against members of the National Assembly. Speaking during the anniversary of Kilifi North Member of Parliament Owen Byers' father, the late Canon Silas Mweri at Dabaso Village in Kilifi County, Governor Gideon Mung’aro urged MPs to quickly resolve the matter so that the counties can get their fair share of revenue on time. He told members of parliament present, led by Baya and his South Mugirango counterpart Silvanus Osoro and Langata member of parliament Felix Odiwod, that MPs had hatched a scheme to kill devolution, with most of them having personal issues with governors from their respective counties. On his part, Osoro accused some governors of extravagant spending of county resources that had led to no development progress since the start of devolution. Baada ya mstahili lazima ile sheria ifuatwe. Hii dola ambayo mnapigana nayo, katiba ya Kenya tuliyopigia kura 2010, authority ya counties ni Senate. Tunawaheshimu. Nyinyi mnafanya budget au mnaenda kunegotiate na Senate. Lakini waje mtukazia, wewe unakazwa na governor wako, mnataka kaza Kenya nzima vipi bwana? Kamati yenu ipunguze msimamo, zile pesa ambazo zinaenda kwa magatuzi ziende zile ili tuweze kuendeleza maendeleo katika sehemu yetu. Kwa sababu tulikuwa tumepanga vizuri, yaliyotokea yalitokea, lakini tunataka tujipange tuone kwamba tunakusanya pesa za kutosha na pia tunapata ule mgao wetu wa kawaida ili tuweze kuleta miradi ambayo itakuwa ni mizuri zaidi. Hata mbeleni tukizeeka tutakuwa tuzeeke tukiwa huku. Swali ya kuongeza pesa kwa county, tuna support devolution. Lakini lazima tujue kwa miaka 10 devolution imefanya kazi gani ndio pesa ziongezwe. Kwa sababu ile ubaya tunaongeza pesa ya kutajirisha watu hapa chini, maskini wakiendelea kuumia. Lakini ya kwanza ni kuuliza, hii kidogo yenye mmepewa mumefanyia nini? Hiyo tu. Senators wakasema kwamba ule mgao ambao utakuja mashinani usipungue chini ya bilioni 400. Lakini bunge la kitaifa inasema la hasha, hatuwezi kupeleka mashinani bilioni 400, lazima zipunguzwe. Kwa hivyo mabunge mawili yote ya Kenya, wananchi ni wale wale wanaoshughulikiwa, lakini bunge lengine linataka pesa nyingi zije mashinani, lengine linasema zile za kuja mashinani zipunguzwe. On the standoff between governors, MPs and senators